Mangarama yeme yeta ya television tuko ya chaka nechiroboti kuruwa sub county ya Bonchari. Sub county ya Kisi South bunge ya Bonchari. Abu asenko manjigwa maruwa tanche iliwe tani ya chirita chiribu ikomi nigo asaligwa somo sakumu timbi. Okoleka na seke nyoruki alio tanchi ego toke meye wodi ya Bumurenda. Bunge ya Bonchari county ya Kisi. Muro bili uragwa nomo deputy county commissioner e sub county ya Kisi South asirieta omosubati Grace Ouma. Ukwane bile vio wakwatani au nigo warulege kurege tingi uchiase aba yengina kwa tababuna. Nigo wala chiko gendera nomo sako yoko ene kiango kura vale amangana yoko rosi kwa kwe winyo wabitanche ili asoro gongoro wagusi anena imeye county ya Kisi. Mwikuito Eric Mauwe nigabe kekambi se sub county ya Kisi South bunge ya Bonchari na bono nigo nkomwali bageli atumanyikiro bot kuruwa senseme yo asenchira yo wikiran eke tariye gesima kya maji kurindine gesima kya marua tancheire ye Kangara na seke nyoro kya lion tanche kutoka imeye ward ya Bomorenda bunge ya Bonchari county ya Kisi asomo sako omotindi bo kurwania ebinyugo bitanche iryo nyareko bagoko genderaligwa inseyo mo deputy county commissioner kurwa Kisi South Grace Ouma Kipkemboi Kipkeloi oiboi goikirana sedibagalia omo county commander Okisi Charles Kases Philip Chemioto oiboi goro mo acting sub county commander kurwa Kisi South inseyo borendyo botingo bwabo bisa babanya nyimbo asiboi go baikirania goitiro kwa marwa tanche iryo itane chile itachiribu ikomi leo hii tulikuwa na operation ya kumaliza pombe, tumejaribu, we have gotten over 10,000 Kangara, lakini hatukupata wenyewe, but tumekuwa na record ya kila boma tulipoenda, na tutaendelea kuwasaka. Have you seen, tumeweza kudestroy around 1,000 liters ya Kangara, 10,000 liters ya Kangara, and kama yu wananji waliweza kupata fununu kwamba we are on operation, then wametoroka. Tulikuwa na hii joint operation. In fact, this operation imekuwa successful. Tumeza destroy about 10,000 liters of Kangara. But people who are preparing this walimena ikutoroka atuchapata. Mo deputy county commissioner kuruwa sorosagi arua Kisi South Grace Ouma. Nigo atebirobuna amarua ya igata nchiri nigabirika usadia abantubeke goliegeke. Asa atebirobuna nigo barachi kuimokia egetambo kiro kia mwango. Ndio kwenye kia bune binyugwe biga vya nyare koba bigo sirigwa. Hii pombe itaribu na imeharibu vijana wengi. Na sisi kama serikali hatutakaa tukiona vijana wetu wakiharibika. So tutaendelea. Hii si mara ya kwanza hapa. Juzi hata county team was here. Before that team tena ya sub-county ilikuwa hapa na leo tuko hapa. So bado tutaendelea kubambana na hii maneno ya pombe haramu. Onyerabo nigo barurege kurege tindi ko cha saba yenge asibate biramuna nigo barachi ko genderia no musako ngabuno yiga kreiki lyo kwene kya bune binyugwe biga byanyare ko ba bigo sirigwa. So I think we are sending a warning to them that the operation will continue and we won't relent. Tutafanya weekly tuhakisha kwamba we clear the place from this illicit brew. Hii operation itaendelea mpaka tuhakikishe hii manene ya pombe imeisha. Reporter ya Eta TV kuriga chise mochari ontanchi kutoka ime ya Bomorenda ibunge ya Bonchari ya county ya Kisi. Chini kwa Eric Maube.